Bakari Mamnyeto cheza na Yaniki Bangala, Yasini Salum Mustafa, Bangala Yanik cheza mpira mrefu sasa katika nafasi ile jezi sema sasa mambo ni telepie. Wanashauriana tumechapa vipi. Mpira mrefu wa mito mwenye kasi chafu. Yanika kaituma salamu. Imran Jazii Morocco. Akamchungulia golikipa Useni Masalanga aliyeondoka kwenye goal line. Akachapa fimbo bakora akikatili. Mwaka 2021 karibu 2022 wananchi wanatabasamu, wanapata raha. Huseni Masalanga ameshakandikwa mbili.